Ndiyo maana nimeandika kwenye maandiko yangu kadha wa kadha. Na nilikataa hapa siku Simba waliposema hawakuwa na mpango na mchezaji. Mtu mmoja anaitwa sio kweli Madaraka Marumbo ameniandikia tumia ile posti ambayo Jemedari uliandika anasema uliandika kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa wawe waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mtandaoni kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi jana au leo nchini Ivory Coast? Huyu mwanamama anaonekana ni wakala wa mchezaji, tunamgombea kweli? Hizi yote ulioji hivi. Yes. Hizo ni hojaji. Bana Madaraka na anakiri bana. Nilipaswa kujibiwa tu. Nilipaswa kujibiwa tu kwamba huyu ni fulani, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Simple. Nikasema watu wathibitishe kwamba Aziz amesajiliwa. Shida ni nini hapo? Kuthibitishia kwamba Aziz amesajiliwa. Lakini watu sio wamethibitisha kwa kutoa nyara. Ngoja, ngoja unajua. Unajua ilifikia hatua watu wakavujisha mkataba. Wakavujisha mkataba. Sasa kwa mimi niseme kitu. Kwa nini nilisema vile? Na sikuisema Yanga, nilisema hakuna timu Tanzania imemsajili. Kwa sababu Simba walisema hapa kwamba hawakuwa na mpango na Aziz Ki. Ambao sio kauli ya kweli. Sio kauli ya kweli hata kidogo. Simba walikuwa wanamtaka? Yes. Sio kauli ya kweli kwamba hawakuwa wamtaki. Na mimi nimeandika leo kwamba sio kweli kama Simba walikuwa wamtaki. Na wameshindwa. So, yes. Ambao ni kitu cha kawaida. Ambayo kwenye mpira wetu ni kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Unajua sisi tunachukua vitu vingine na kuviona kama ni dhambi kwenye mpira wakati ni vitu vya kawaida kabisa. Wewe kumgombea mchezaji na timu nyingine wewe ukashindwa sio dhambi. Ni kitu cha kawaida tunao timu. Usisahau ku comment, ku like, ku share pamoja na ku subscribe channel yetu ya ZDTV.